Ndugu, brother, mpenzi, mtazamaji, basi na ikiwa hapa basi ni moja kwa moja hadi kwenye roti za mwanzo wa sinema. Na zaidi hapa basi tukiandamana na introduction. Midisaini tena moja hapa basi maridadi zaidi. Ashalala hapa basi ikiwa ni disaini hapa basi pozi kibisho. Remember to kokonona Inferno International. It's a VIP and a founder and a for production. Wakishirikiana na wana rising star. Yote hapa basi ni kwenye roti za mwanzo. Mr. Mujetina hapa basi maridadi zaidi dogo brother mpenzi mtazamaji. Na bila kupoteza wakati basi dogo brother wapenzi watazamaji. Tunakuingilia moja kwa moja hadi kule upande ya Sabar Shakapara wa Delhi, upande wa Delhi, India. Na kisha ndiye uja maare starim kwenye oro sinema.